hiyo 50 na hii hapa 45. Ukichukua mbili umemkataba hapa. Unacheza game zote au unacheza ulinga unacheza tena. Karibu Chidi 27 Sportswear. Ni wakali wa kuuza labakali za michezo aina zote. Michezo ambayo aina zote, kuna basketball, mpira wa miguu, volleyball, netball, kila aina ya viatu ambavyo mtu anafaa kuipata viatu vizuri. Unavipata kutoka kwetu Chidi 27 Sportswear. Imenisaidia vitu vingi sana, imenisaidia kujuana na watu, kutengeneza urafiki, kupata kipato kupitia hii biashara, na imenisaidia kutanuka kimawazo, kiakili, kwa kila kitu katika maisha, kwa sababu ni vitu ambavyo tunakutana na watu wengi, kila aina ya watu tunakutana nao, na vile vile tunaweza kupata michango yao tofauti. Kikubwa, tumeweza kujuana na watu wengi sana katika mchezo wa basketball. Biashara yangu imenufaika, nimeweza kupata duka kubwa ambalo linaweza kupata bidhaa nzuri kutoka baadhi ya nchi nyingine, Nairobi, Tanzania. Kwa hiyo nimenufaika kwa sababu nimepata ofisi kubwa ambayo imeweza kunisaidia kwenye maisha yangu, na naweza kuingiza kipato kama watu wengine. Changamoto ziko nyingi, mojawapo ni changamoto ya bei, ambao unaweza kukuta labda sokoni nimenunua mzigo kwa bei ya juu, na unakuta mteja wangu amezoea bei fulani. Kwa hiyo unakuta kwenye kuja kumuelezea kwamba hichi kiatu saizi nimenunua kwa bei ya juu, yeye kidogo inakuwa utata. Wengine wanashindwa kuelewa kwa sababu wanaona ujamaa, mbona ndio ana viatu vikali lakini bei mbona imekuwa kubwa. Lakini changamoto kubwa ni masokoni, pia tunapochukua mzigo inakuwa bei ziko tofauti, zinabadilika. Yani kama unavyoona mchele, unga, siku umepanda hivi umeshuka, na ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa kipo kwenye mteja kumuelezea kwamba bidhaa sasa hivi zipo hivi na hivi, na kupata kitu bora. Changamoto kubwa ambayo inatusumbua sana sasa, ama inanisumbua, ni kuhusiana na mazingira ya ofisi. Kuna jua kali, unakuta hatuna vimvuli kuweka ofisi kama huku mikoani. Tukija mfano mazingira mazuri ya biashara yanakuwa ni magumu, kutokana kuna vumbi, jua kali, mazingira ni magumu vile vile, na mteja vile vile kuelewa kiatu hichi kina thamani gani, kumwambia bei kwa mkoani kidogo inakuwa ni mtihani. Lakini kwa huko Dar, kwa watu wanaojua viatu vizuri au mikoa mingine, ukiwaambia bei fulani wenyewe wanafika bei. Lakini wengine kwa mkoani inakuwa ni ngumu, kwa sababu wanaona labda kiatu bei ya chini tofauti na mikoa mingine kwao walivyozoea kununua. Hiyo ndio changamoto kubwa, lakini kwa sababu tunauza vitu vizuri, anaweza kupata kwa bei nzuri pia. Yeah. Karibu. Hii poa poa. Naje. Hii ni 120,000. Bora sikio ndio kuna sahali sana, ni bei kubwa sana. Vipi yani? Angalia na ubora wa kiatu vile vile, na material ya kiatu. Yaani viatu pia tunanunua bei ya juu kidogo, kutokana na kujali ule ubora wa kiatu. Mzuri. Yeah. Karibu sana. Asante sana. Hai, poa. Hai, shukrani. Poa.